Muda mfupi baada ya chanjo ya virusi vya COVID-19 kwa jina AstraZeneca kuwasili hapa nchini, nchi mbalimbali Uropa walisitisha kupeana kwa chanjo hiyo kwa woga wa athari zake. Hata hivyo, katika hotuba yake, Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza usalama wa chanjo ya virusi vya corona, akisema kuwa madaktari nchini wamehakikishia usalama wake. Consignment will target the elderly people and those with pre-existing conditions. Rais aliendelea kusema kuwa, ingawa serikali inawashauri na kuwahimiza wananchi kupata chanjo hiyo, hakuna atakayelazimishwa kuipata. But I must also make it clear that as much as we recommend the vaccine be taken, vaccination shall be voluntary. Haya yakijiri, Gavana wa West Pokot Professor John Lonyangapo amefutilia mbali kuwa chanjo hiyo ya virusi vya corona si salama. Ideally we are supposed to have this place full. Amewaonya wa Kenya kuhusu tamaduni zinazowahimiza kupuuza chanjo ya virusi vya corona. Still asking Kenyans that we should not ignore these rules. We should not disobey them. Lonyangapo amewahimiza wa Kenya kufuata maelekezo wanayopewa na serikali na pia kuthibitisha habari wanazopata kuhusu chanjo na virusi vya corona na Wizara ya Afya au mashirika ya kuaminika. But it will also be okay even if we start with us, so that we also give an assurance to the people that all is well. Aliendelea kusema kuwa viongozi wanafaa kuwa baadhi ya watu wa kwanza kupata chanjo hiyo kama mfano kwa Wakenya. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Njeri Mwangi.